Muulizaji anasema kuna bwana mmoja alikuwa anasali sala tano hazimpiti kwa jamaa msikitini. Alipatwa na stroke, ni maradhi ya baridi. Sasa amekuwa hawezi tena kusali msikitini, na kwa hali ya ugonjwa wake hatakiwi kupata baridi kwa kutawadha kila mara na kukaa na wudhu kila wakati anashindwa. Lakini hataki kupitwa na sala, anasali kwa kukaa bila udhu. Wakati mwingine analazimisha ni mswalishe ili tupate jamaa pamoja. Kwa hali hiyo nakosa jamaa ya msikitini ili kumswalisha yeye, na hali hana udhu. Lakini yeye mwenyewe kwa kuwa alikuwa mtu wa kukaa na udhu, huwa anadhani anao udhu wakati wote. Swali, sala zake zinahesabiwa vipi? Mimi kumswalisha kama imam kwake nahesabiwa vipi, ili hali najua hana udhu ila yeye mwenyewe anadhani ana udhu? Na swali la tatu, ninapomswalisha huwa nimekosa jamaa ya masjid, na nayo hukumu ya sala yangu inakuwa vipi? Jawabu, kwa mujibu wa ilmu, mtu ambaye hawezi kutawadha kutokana na maradhi, basi anatakiwa tayammam. Kwa vikiwa yeye anatengu kwa udhu, kwa mfano kutokwa na upepo, na hawezi kutawadha kutokana na maradhi yake kila wakati, basi ikifika wakati wa sala ambayo anashindwa kutawadha, atayammam. Kutayammam kumeruhusiwa kwa mtu ambaye hata nayo maji lakini hawezi kuyatumia. Hili ni moja. Na ikiwa udhu unamtenguka kwa sababu hazuii haja, kwa mfano wengine wanayo salasul bul, yani hazuii haja ndogo inamtoka kila wakati, kwa hivyo huyu hukumu yake natakiwa pale anapotaka kusali aende chooni kwanza, akajinadhifishe, alafu ajitoharishe, maana sehemu zilizoingia ile haja ndogo, na aweke kitu cha kuzuia haja ndogo ikiwa itatoka tena isimuingie katika nguo zake anazosalia, wala isimuingie katika mwili. Halafu ndio atawadhi. Na kwa kuwa kila wakati wa sala akifanya hivyo itakuwa taabu kwake, anaruhusiwa kuchanganya hata sala mbili, adhuhuri na alasiri, na magharibi aichanganye na isha. Lakini madamu yuko kwake, sio msafiri, anachanganya bila kupunguza rakaa. Kwa hivyo ule udhu mmoja anaweza kusalia sala mbili ikiwa anazichanganya, ama sala ambazo hazichanganyi, kila moja anaisali wakati wake, anatakiwa kila sala atawadhi kwa vile udhu unakuwa haupo. Lakini kwa sharti kwanza aingie chooni akajitoharishe kama ile haja ishatoka, na kama hii hazuii ndo bila shaka itakuwa imetoka. Akisha jinadhifisha aweke kitu cha kuzuia isimuingie katika nguo wakati anasali au katika mwili. Halafu baada hapo atawadhi akasali, hata kama inatoka wakati yeye anasali, hapana neno baada ya kishafanya tahadhari hizo au namna hiyo ambayo ya kujilinda najisi isimuenee mwilini. Kwa hiyo ikiwa anafanya hayo, basi hapa na neno sala zake zinakubaliwa. Vinginevyo itabidi afahamishwe namna ya kufanya, kwamba lazima atayammam kama udhu hauzuii kwa sababu ya upepo, kama hawezi kutawala. Lakini kwa sababu ya kutokuzuia haja au hata huo upepo kwa unaendelea time zote, hata akiwa imo ndani ya sala, vile vile anaruhusiwa kuchanganya sala mbili kwa namna hii. Na kuhusiana na wewe kumsalisha, basi wewe unavutakiwa kwa kweli usiache sala ya jamaa ya msikitini madamu wewe ni mzima, si mgonjwa. Ila unaruhusiwa kusali msikitini jamaa, halafu ukarudi nyumbani ukamsalisha yeye, na yeye kapata fadhila ya jamaa vile vile, wewe ukanuia sunna, yeye akasali sala yake pamoja na wewe ya faridha. Ingawa pana khilafu, yani mtu mwenye faridha kusalishwa na mtu mwenye kusali sunna, lakini kauli ambayo Sheikhna al-Qanubi hafidhahullah ra'a kaipa uzito ni kwamba inajuzu, kama ilivyokuwa mmoja katika masahaba na Muadh
Muadh aliruhusiwa ali na Mtume sa sallam kusali pamoja na yeye, halafu kurejea kwake akawasalishe watu nyumbani kwake, na bila shaka yeye itakuwa nasali sunna wakati wao nasali faridha. Kwa hivyo hii ndio kauli ambayo kasema ina nguvu zaidi Sheikh Said bin Mabruk al-Qarnubi hafidhahullah raa, lakini kasema isichukuliwe isipokuwa kwa dharura, na hapa pana dharura hiyo. Kwa hivyo wewe unaweza kwenda msikitini ukasali jamaa, halafu karudi ukamsalisha yeye nyumbani. Wallahu a'lam.